Yeah. Kwa majina naitwa Mrakibu Peter Charles Mtui, ni sini kamanda wa tukio hili la kuanguka kwa gorofa hapa Kariakoo. Mpaka sasa hivi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linaendelea na kuokozi likishirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, yakiwepo Jeshi la Wananchi wa Tanzania, polisi, magereza pamoja na SUMA JKT. Zoezi la uokoaji bado linaendelea. Tunaendelea kuokoa watu. So far mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri. Okay. Labda pengine idadi ya watu ambao mnaokoa hadi sasa tunaweza tukaifahamu? Kwa summary mpaka sasa hivi tumeshaokoa majeruhi 42. Okay. Majeruhi 42. Hmm. Mpaka sasa hivi. Na waliopoteza maisha? Waliopoteza maisha mpaka sasa hivi ni watano. Lakini zoezi linaendelea. Wapiganaji wako ndani na nje kwa ajili ya kufanya rescue. Kwa hiyo zoezi linaendelea. Tunasikia kuna underground chini huko na ndio hipo ambapo kuna watu wengi pia. Labda kuna huduma gani ambayo tayari mshaifikisha huko chini? Huduma ya waokozi, timu ya waokozi yote iko chini. Kwa sasa hivi hatuwezi kufanya kazi yoyote zaidi ya kazi za mikono mpaka masaa 72 yapite. Kwa hiyo baada ya masaa 72 sasa tunaweza tukaingiza machines kwa ajili ya kufanya kazi kama excavator, grader na vitu kama hivyo. Lakini operation yote sasa hivi inafanyika kwa mikono kwa masaa 72. Baada ya masaa 72 ndio machines nyingine zitaendelea. Kwa machines zinaendelea sasa hivi ni expander, cutter pamoja na drilling machines ambayo ni hydraulics. Kwa hiyo tunaendelea na kazi. Timu ya maokozi iko chini underground, lakini maokozi yanaendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo baadaye tutawapa taarifa kamili pindi ambapo tutapata taarifa nyingine kutoka chini kwa watu ambao wanafanya maokozi. Kwanza nafikia moyo sana mwitikio mkubwa uliotokea kuanzia kwa mkuu wetu wa wilaya, mkuu wa mkoa, waziri wa mambo ya ndani amekuja, hadi waziri mkuu amekuja. Lakini hakuja peke yake, amekuja na vyombo vyao. Amekuja katibu mkuu, ofisi ya waziri mkuu, idara ya maafa wako hapa na timu yake nzima. Kaja mkurugenzi wa hospitali ya Muhimbili Katajanani na timu yake nzima. Wamekuja watu wa fire na timu zao, na sasa hivi wanapeleka oksijeni chini. Ni ushirikishwaji mkubwa sana kwa kweli. Kama wafanyabiashara tunashukuru, tunapata faraja hiyo, na ndio maana tuna imani kubwa kwamba wenzetu walioko chini watatoka salama. Na kuna taarifa ambazo zinaendelea kutokea kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna baadhi ya watu wako chini na wanapiga simu, wanawasiliana na ndugu zao. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu na kama timu ya maafa ilivyo, wanasema kwamba watumie akili kwenye kuokoa. Magreda yaliyoko pale na mashine zilizoko pale walikuwa na uwezo wa kunyanyua juu wakawatoa kule chini, lakini inaweza ikaporomoka zaidi ikaleta maafa zaidi. Kujua ni wangapi wako chini bado, kujua wamekwama wapi bado. Kwa kikubwa hapa sasa hivi wanatumia akili zaidi, wana drill na kuepeleka oxygen chini na kudrill na kupeleka oxygen chini, ndipo naona wana rescue mtu mmoja mmoja kwa utaratibu. Lakini wakitumia nguvu italeta madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo tunaendelea kuwasikiza wataalamu wetu na tuko nao pamoja kushirikiana nao kuokoa. Hali ndio kama hivyo unavyoiona, mambo yanavyoenda, uokoaji unaenda vizuri, tunashukuru Mungu. Na wengine wengi wenzetu wameshatoka, wanabaki ni huko chini, wanaendelea kuwafuatilia na kuwatoa. Kwa hiyo tuna imani kwamba wenzetu watatoka vizuri. Pengine kwa haraka haraka tu unaweza ukajua baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya biashara hapo. Kujua idadi kamili ni ngumu, kwa sababu kuna wenye maduka, kuna wasaidizi wao na kuna wateja na watu wengine. Na unajua maduka yana store. Store paka juu. Kwa hiyo unajua wa wangapi wameenda store, wangapi wametoka na mzigo. Kupata idadi kamili ni ngumu. Lakini tunaweza kujua mpaka dakika hii wameshaweza kutoka watu zaidi ya 25. Wameshaweza kuokolewa. Kwa hiyo tuna imani hiyo kwamba timu inaendelea kuokoa na taasisi za serikali ziko hapa na mambo yanaenda vizuri. Kuokoa maisha ya watu chini ya jengo ni kuendelea kusapoti timu ya wataalamu waliokuja ili waweze kuwatoa ndugu zetu. Lakini ushauri kama jumuiya na ushauri kama wafanyabiashara ni serikali iweke umakini zaidi kwenye majengo yanayojengwa, lakini ifanye umakini mwingine kupitia majengo yote yaliyo yanajengwa, wayakague, kwa sababu majengo mengine ni ya zamani na ina overload. Unakuta sengine yanapakiwa mizigo mingi. Majengo yamejengwa kama nyumba za kuishi. Sasa sengine za kajioka kuwa ndio store za kuweka mizigo. Wapite wakague na washauri kwamba bana, kwa uzito huu itaweza kidogo itilafu kwenye nyumba.
wawe karibu na wenye majengo ili mambo kama haya yasitokee tena. Pengine labda mwenyekiti, chanzo cha kuporomoka kwa hili ghorofa, labda kuna chanzo chochote ambacho tayari ushajua? Ni mapema mno kujua chanzo, hasara na mengineo. Kama sasa hivi naambiwa imetoka asubuhi na mpaka dakika hii tupo hapa kwa ajili ya kupambana kuokoa roho za wenzetu. Kwa hiyo hapo mwingine nafikiri vyombo husika vipo vitatoa taarifa. Na unapoona hivi vyombo husika vinavyoendelea kupambana kwa hicho ambacho unakiona, unadhani tutaweza kukamilisha ili ziweze kwa haraka zaidi kuokoa? Tunaamini na tuna imani hiyo kwa sababu amefika mpaka mheshimiwa waziri mkuu. Kwa hiyo nguvu imeongezeka, nguvu imekuwa kubwa. Kwa hiyo ukiangalia wanachokifanya, wana drill chini taratibu. Kwa hiyo tuna imani kubwa kwamba watatoka watu vizuri. Na hata oxygen wamepelekewa kule chini. Kitendo cha kuja waziri mkuu na kutoa salamu za mheshimiwa rais ni kwamba ni nguvu kubwa inatakiwa ifanyike. Na hiyo ndio tunaona kuna mbili zaidi ya tano ziko hapa. Mambo yamekaa vizuri. Kwa tuna imani nao. Kwa haraka haraka tunaweza kuambia pia kwa kiasi gani sasa biashara hii. Siwezi kujua ni kiasi, siwezi kujua ni hasara kubwa kiasi gani. Kama nilivyosema, tuko kwenye kuokoa roho za wenzetu sasa hivi. Baada ya uokoaji ukishafanyika na mwingineo, ndipo tunaweza kujua sana hasara kiasi gani, tunaweza kujua wenzetu wangapi wameumia, tunaweza kujua wenzetu wangapi wametangulia mbele yake, tunaweza kujua na mambo mengineo. Labda pengine natamani mwenyekiti uweze kuzungumza na wamiliki wa magorofa kama haya Kariakoo. Nini unatamani kuambia kutokana na kitu ambacho tumekiona siku ya leo? Ni ushauri tu kwa wenye magorofa na taasisi za serikali, wapitie wakague zaidi, waangalie ubora, lakini pia wape ushauri. Lakini hatujajua tatizo ni nini, lakini tunasema kwenye ujengaji wawe makini kujenga nyumba imara, lakini pia kwenye kuzikagua, kwa sababu nyumba zingine zinakuwa za muda mrefu na biashara zinabadilika. Kwa hiyo vyombo vile vipite vikague, viwape ushauri ili waweze kukaa vizuri zaidi. Naitwa Martin Mbwana, mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Naitwa kwa majina yangu, naitwa Ileile Mavere, pia ni mfanyabiashara wa Kariakoo, pia ni mwekezaji wa majengo ndani ya Kariakoo. Tuna majengo yetu mawili matatu ya ghorofa, alhamdulillah. Na kutokana na mkasa ambao umetokea hapa, umetugusa wengi. Pia tumejitahidi, tumejikusanya watu wa Kariakoo nye majengo, tumetoa fresa, tumetoa nini, vitu vingi sana tumesaidia ndugu zetu ambao wako hapo wamefukiwa na ile jengo, na mpaka sasa hivi bado hatujapata tamati tujua wametoka wote au hapana. Na pia kuna watu wetu muhimu ambao tunajua na wafanyabiashara walikuwa na maduka humo, na baadhi hawajatoka bado, baadhi wengine ni marehemu. Kwa kusema kweli, tumeguswa vikubwa sana, tumeguswa kihali ambayo watu wa Kariakoo wote tunasimanzi. Sababu tunajua kabisa jinsi ya hali ambayo ipo sasa hivi, na tunazidi kuomba Mungu kama kweli watatoka wote kwa salama au wengine bado watatoka marehemu, ila tunaendelea kupambana na tunaendelea kuwatoa ili tuhakikishe tunapata wangapi ambao wamekufa na wangapi ambao wamepona. Ila msiba ni mkubwa sana ndani ya Kariakoo. Okay, labda kwa tufahamu hizi taarifa ulizipata ukiwa wapi, ama nini ambacho unakijua zaidi kutokana na ili tukio? Hizi taarifa tumepata tukiwa nyumbani. Tukizingatia leo ni siku ya Jumamosi, pia tulikuwa kwenye mapumziko. Mara nyingi huwa vijana wengi ndio tuliwatanguliza, na pale pia ambao wengi ambao wamepata matatizo ni wale vijana ambao wametangulizwa wakafungue maduka asubuhi. Matajiri wao wamepumzika, na ndio tuko nao hapa, wanalia, wanatupa feedback jinsi ilivyo kuwa vijana wangu wote 10 wako ndani. Kweli kusema kweli, hizi taarifa zimenifika nikiwa nyumbani, na nilivyokuja faster tukawa tunasaidiana na ndugu zetu kuwakomboa wenzetu, kuwaokoa wenzetu. Na pia pale kulikuwa na changamoto ya ujenzi, nasikia hiyo ndio ambayo imeleta itilafu mpaka nyumba ikae madondoka. Na hiyo nyumba toka juzi wanaigonga gonga kule chini, wakawa wanatengeneza maduka. So unajua maduka sasa hivi underground, nyumba sasa hivi watu wanashindwa kustahimili, wanaona ukipata na underground ndio wanapata hela zaidi. Na hii sio ndio imeleta itilafu. Na tumejaribu kumpigia pia mwenye nyumba wa pale, hapatikani, ambaye ni rafiki yetu. Na hisi alivyoona hii itilafu, naona akaingia mitini. Ila kwa uwezekano wa serikali na nina nini, na hisi watapambana, watampata, wajue shida ni nini, na huyo engineer ambaye walikuwa wameshamchukua aje angalao atengeneze maduka kwa chini bila kupimwa vizuri. Na hivi mambo mengine tuachie na serikali, wataendelea jinsi gani ya kumalizana nao. Ila kusema kweli, ni msiba mkubwa sana
msiba mkubwa, so wa mtu mmoja wala wawili, ni Kariakoo nzima, tuko kwenye simanzi. Yeah, brother. Okay, labda tutamani kufahamu, umesema kuna baadhi ya watu wapo chini, pia kuna watu mnawasiliana nao. Yeah. Hao ambao wapo chini, feedback gani wanawagea? Labda kuna taarifa gani ambao wanawapa huko chini ambacho kinaendelea? Nda kama wali masaa mawili hivi, sasa hivi ndio simu hazipatikani. Lakini masaa mawili yaliyopita tulikuwa tunawasiliana nao na walikuwa wanatupa hali zao mzikoje, na wanatuambia kabisa jamani pambaneni, huku hali ni ngumu, joto linatuchoma. Siwajua tena ukishakuwa umefukiwa na kifusi. Mpaka sasa hivi lakini tunawapigia simu hazipatikani. Mmoja wapo ni huyu jamaa wangu huyo hapa. Short Didi, anaitwa Short Didi. Yuko pale na dada yake. Alikuwa yuko na dada yake ambaye naye ni mmiliki wa duka na kijana wa kazi na mdogo wao mwingine tena wa kazi. Wapo mpaka sasa hivi, namba zao hazipatikani. Hii hapa. Ni simu inapigwa hiyo, mtu yupo chini. Haipatikani. Eh, kabisa hii hapa. Umeona? Huyu masaa mawili yamepita tuko tunawasiliana naye. Anasema jamani pambaneni, tunatoka mpaka sasa hivi ndo kama hivyo unavyoona namba. Kwa hiyo hamna matumaini tena. Hatujui mtu yupo au aishafariki. Ndio kinachoenda mbele sasa hivi, kinachotakiwa ni kuomba dua na kumwomba Mungu. Kama kweli utatoka salama, tutashukuru Mungu. Kama inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, pia ni mipango ya Mungu, hatuwezi kuipangua. Wewe ni mmiliki wa majengo pia, umesema? Mimi natokea kampuni ya Toshikago. Toshikago ni brother yetu, ni bosi wangu pia. Ndio tunashare naye kidogo majengo, hata ile ambayo la pembeni halo, muda wote tunatokaje tukalijenga. Nilikuwa swali langu la msingi kufahamu. Kuna majengo ambayo ni ya kizamani sana hapa ya muda mrefu kabisa. Nini kauli yako unatamani kuambia serikali ili tusiweze kukutana na madhara kama haya? Kikubwa, ujenzi holela ni ukupinga sana, kwa sababu hii yote iliyotokea ni ujenzi holela, afu jengo la zamani. Yaani jamaa angekaa chini aamue tu kuliangusha ile jengo, aanze ujenzi upya, ingekuwa ni vizuri zaidi kuliko paka sasa hivi. Alichokifanya sio sahihi, na pia kwa sisi watu wa Kariakoo, unaweza kuchanga, kuna wengine ni wateja pale, walienda kuangalia bidhaa, wanunua bidhaa na nini, wamedondokewa na jengo. Sio watu walokufa walodondokewa na jengo, sio kwamba ni wafanyabiashara na wafanyakazi wa mle, hapana. Kuna wengine ni wateja walikuja wananunua bidhaa, lakini wamedondokewa na jengo na ndo kama hivyo unavyoona. Yeah, brother. La mwisho la kuongea na serikali, lakini pia niambie kuhusiana na tathmini yako jinsi ya uokozi unavyoendelea hapa kwenye majeshi yetu. Unadhani tutaweza kufanya jambo kwa haraka zaidi kuweza kuwatoa waliokuwa chini kwa hii kasi ya watu wanavyookoa? Tathmini ya kwangu mimi, ya serikali waongeze nguvu zaidi. Kusema kweli, nguvu imekuwa ndogo, majengo kama unavyoona, na watu tayari wengine wameshatoka marehemu, hatujui hao wengine. Na ile wokovu unavyoona kwa hali ya sasa hivi, unaweza kashangaa tukaokoa watu hata siku tatu siku nne. Okay. Hatutafanikiwa kwa leo hivi. Hiyo kata kabisa kama. Na ukubwa wa gorofa ambalo limeanguka likuwa ni gorofa ngapi? Gorofa tatu. Gorofa tatu. Ni gorofa tatu. Na hao ambao tulikuwa tunampigia simu, huyu yuko gorofa ya pili, ana duka pale la nguo za kike. Huyu ni mama, alikuwa na kijana wake anaitwa Michael, ambaye kwa jina lingine tunamuitaga Show Didi, na kijana wake mmoja anaitwa Simon. Hao ndo ambao yani mpaka sasa hivi sijui kama ni inna lillahi au Mungu bado atatumrejeshea tuwe nao. Na hizo gorofa za chini kabisa ndizo ambazo watu wengi wamepotea hadi hasa za kuanzia floor ya kwanza na ya chini. Ile sidhani kama kuna mtu atakuwa amepona kwa hii hali ambayo ipo, ila hawa underground ambao walikuwa na mafundi hawa wanahisi bado wana matumaini, kwa sababu pale yenyewe kuna oxygen imepitishwa, na hisi itakuwa bado inawapa afueni ya kuishi. Connection TV, the house of details and fact news.